tukijidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kusafisha na uzalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tuweze kumungamia Mungu dhambi zetu, nasi tukipiga magoti. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Tuungame tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa. Mimi ndiye maskini na mwenye dhambi. Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako. Mungu Mwenyezi yote, Baba wa yeye amekuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee akufie msalabani, na kwa ajili yake na kutangazia dhambi zako zote zimesamehewa, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simameni. Sikilizeni furaha ya Mungu ni pendo, ani Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada utaonekana wakati wa mateso. Tumwombe Bwana katika amani. Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Mungu, utusaidie, utuokoe,
uturumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni, kwa watu waliowalizia. Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe, sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu ametupa kutengema. Bwana akae nanyi. Leo ni siku ya Bwana ya 17 katika utatu, majira ya utatu. Aya siku inasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Tuombe. E Baba, Baba yetu wa mbinguni, hakuna Mungu wa rehema kama wewe. Twakusihi uwajalie watoto wako wayaepuke mambo yote ya kiburi, ili wakufuate wewe kwa mioyo iliyonyenyekea na kupondeka, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Basi na tusikie masomo yetu ya leo. Somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, mlango wa 5 mstari wa 10 hadi wa 15. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa 10 hadi wa 15. Karibu msomaji. Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 10 mpaka wa 15. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 15. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike godoro uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akawaambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Amen. Na hili ndilo neno la Mungu. Tusikie tena somo la pili kutoka kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 1 mpaka ule wa 6. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 1 hadi ule wa 6. Karibu msomaji. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Katika ungwana huo Kristo alituandika huru, kwa hiyo simameni, wala msinaso tena chini ya kongwa la utumwa. Tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo hata wafaidia neno, tena
namshuhudia kila mtu atahiriwe kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao hesabiwa haki ya sheria, mmeanguka kutoka katika hali ya neema. Maana sisi kwa roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Tuungane na Wakristo wengine ulimwenguni mote tukikiri imani yetu ya Kikristo, tukiri tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tukiwa tumesimama washarika, nilete tangazo la tanzia kwenu. Kristo mwenzetu Moses Kimambo wa Jumuiya ya Upendo Nyasubi amefiwa na mama mkwe wake huko Moshi, na mazishi yatafanyika huko Moshi wiki kesho. Hivyo basi tuungane na familia hii kwa kuimba wimbo namba 154 ubeti ule mmoja. Wimbo namba 154 beti wa kwanza, tunapoungana na familia hii ya Moses Kimambo kwa kufiwa na mama yao, mama mkwe wake. Tuungane nao kwa wimbo huo 154 ubeti wa kwanza. Ninataka kuingia Yesu unaniambia uningoje. Tuombe. Nakushukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu muumbaji wetu, mkombozi wetu na mfariji wetu, wewe ambaye unaujua mwanzo wa mwanadamu na mwisho wake katika maisha ya hapa duniani, na maisha ya hapa duniani unatupa sisi wanadamu kama zawadi. Asante kwa ajili ya miaka ya kuishi kwa mama ambaye ulimpa kuishi hapa duniani, ni zawadi. Na watoto, ndugu, jamaa wamejifunza mengi kupitia miaka ambayo umempa mtoto wako, lakini ilipokupendeza kumtoa katika maisha haya uliweza kumtoa Bwana. Lakini unapomtoa mtu katika maisha haya ya duniani, sisi kama wanadamu tunakuwa na simanzi, tunakuwa na maumivu. Ndivyo familia ya Moses Kimambo wana maumivu, wana simanzi, wana majonzi na uchungu mwingi kwenye mioyo yao. Lakini wewe unayeweza kuituliza mioyo, unayeweza kutuliza dhoruba, unayeweza kuganga mioyo ambayo imevunjika, unayeweza kuinua nafsi ambazo zimeinama, ninakusihi ukafanyike faraja, ukainue nafsi za watoto wako, na kisha Bwana ukaumbe tumaini jipya ndani ya maisha yao, ili waendelee kukutumaini na kukutegemea, kama jinsi ambavyo tumeimba ya kwamba tunapochoka njiani, tunaposhikwa na shida, wewe unatushika mkono, wewe unatungojea. Ndivyo Mungu ukawashike watoto wako na kuwafariji sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu. Amen. Kaeni washarika. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nilete sadaka zetu za leo
tutakuwa na shukrani zetu mbalimbali ambazo ni fungu la 10, malimbuko, sadaka za asili na nazili, shukrani ya wiki na shukrani ya pekee, pamoja na shukrani ya kuzaliwa. Shukrani mbalimbali, fungu la 10, malimbuko, sadaka za asili na nazili, shukrani ya pekee, shukrani ya wiki, pamoja na shukrani ya kuzaliwa. Lakini toleo la pili au sadaka ya pili ni bahasha zetu mbalimbali, bahasha ya ahadi jengo na utumishi dayosisi, pamoja na kutunza watumishi usharika. Hii bahasha ya kutunza watumishi usharika ambayo ni ya kijani, tutaileta kwa upekee wake, kwa hiyo hatutaiunganisha na zingine kama siku zote. Kwa hiyo unapoweka sadaka hakikisha unaitenga. Na sadaka ya mwisho ni kutunza watumishi usharika, ndio hiyo sadaka, hiyo bahasha ya mwisho. Kwa hiyo ni matoleo matatu, mawili kwa njia ya bahasha hizo. Bahasha ya ahadi jengo na utumishi dayosisi vitakuja peke yake, na mwisho tutamalizia kutunza watumishi wa usharika. Kwa hiyo ni wakaribishe kujiandaa kwa ajili ya matoleo haya, ambapo ni shukrani zetu mbalimbali. Wale waliozaliwa kwa mwezi huu wa 10, basi tutakuja hapa kumshukuru Mungu kwa mambo mbalimbali ambayo ametutendea na kwa umri mbalimbali. Lakini pia shukrani ya wiki na shukrani ya pekee na sadaka zinazofuata. Tuimbe wimbo 418 na tunapojiandaa kwa ajili ya shukrani zetu mbalimbali. Wimbo namba washarika, simameni. Neno la Mungu ambalo litatuongoza katika shukrani zetu ninatoka kitabu cha nabii Mika sura ya 6 mstari wa 8. Nabii Mika 6 mstari wa 8 anasema, E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele za uso wako tena asubuhi ya leo katika ibada hii kuleta shukrani zetu, mioyo yetu na mashangilio yetu kwa ajili ya mambo yote mema uliyotendea katikati ya maisha yetu. Wewe umekuwa kiongozi na mchungaji wetu mwema, umekuwa mwalimu wetu, umekuwa kiongozi wetu, umekuwa faraja yetu na nguvu yetu katika maisha yetu kwa wiki yote hii nzima. Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ulivyotuongoza na kutulinda na kututunza kila mmoja katika njia na mapito yake yote. Bwana, umetupigania na umetutunza, na hakika tumeuona uzuri wako, tumeuona wema wako, tumeziona baraka zako nyingi zimetufunika na kutuzunguka. Sante kwa ajili ya neema yako ya pekee uliyotupa machoni pako, na kwa ajili ya uaminifu wako. Umetutendea mambo mengi makubwa na ya ajabu ambayo wakati mwingine hatuwezi kuyasimulia na kuyazungumza kwa akili zetu wenyewe, lakini Mungu umetenda. Katika ibada hii watoto wako wanakuja mbele za uso wako kila mmoja kukushukuru wewe kwa namna ulivyomtendea wema na kwa namna ulivyombariki. Wako ambao umewabariki na kuwafanikisha kwenye kazi zao mbalimbali za uzalishaji, watakuletea shukrani ya fungu la 10. Tunaomba Bwana ukaipokee shukrani hii yote na kuitakabali na kuachilia baraka kwenye kazi zao, lakini pia kulinda maisha yao na kazi zao. Wako ambao wataleta shukrani ya pekee na shukrani ya wiki, Mungu tunaomba ukazipokee. Wengine watakuletea shukrani ya kuzaliwa, wakitambua matendo makuu ambayo Bwana umeyafanya kwenye maisha yao mpaka kuwafikisha katika mwezi huu wa 10 ambao ni mwezi wanaokumbuka ulivyowaleta hapa duniani. Pokea Bwana shukrani hizi zote ambazo watoto wako wanazileta kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa kupenda, tena wakikukiri ya kwamba Mungu umetenda kwenye maisha yao. Tunaomba Bwana ukapokee na sadaka zote ambazo watoto wako watakutolea, bahasha zetu zote pamoja na sadaka za asili na naziri. Mungu ukapate kuzitakabali na ukawajalie neema watoto wako
kuendelea kuona upendo wako katikati ya maisha yao, kuziona nguvu zako nyingi zikiwafunika. Zaidi sana tunajikabidhi mikononi mwako, wewe uliye kimbilio letu na ngome yetu na msaada tele hata wakati wa mateso. Bwana, ukatuonekanie tena katika wiki nyingine tunayoiendea. Mungu, ukawe kiongozi na mchungaji wetu mwema, kila mmoja wetu katika njia na mapito yake yote, kwenye majukumu na kazi mbalimbali ambazo watoto wako watakwenda kuzifanya. Wako wengine wanaotumika kwenye ofisi mbalimbali, wako wengine ni wakulima, wengine wafugaji, wako wengine ni wafanyabiashara, na kila mmoja katika eneo lake ambalo Bwana ametia mkono kufanya kazi ya uzalishaji kwa njia iliyo halali ili kujipatia riziki. Mungu ukapate kuwabariki, Mungu ukapate kuwafanikisha, Mungu ukapate kuwalinda na kuwatunza. Linda mali zao na mafanikio yao yaendelee kutumika kwa ajili ya utukufu wako, na siku zote kwa njia hiyo ya baraka zako kwenye kazi zao. Ndivyo Bwana wanavyopata nafasi ya kuikaribia madhabahu yako ili waweze kukushukuru kwa sababu umewalinda na umewatendea yaliyo mema na kuwafanikisha. Tunaomba Bwana baraka zako kwa wale wote ambao Bwana katika mwezi huu wa 10 ni mwezi wa kukumbuka kuzaliwa kwao. Tunaomba Mungu endelee kuwatunza na kuwapa afya iliyo njema. Ondoa udhaifu na magonjwa ya kila namna, taabu na mahangaiko maishani mwao. Wape siku zenye furaha na amani. Uwalinde na kuwatunza, uwape furaha na amani, watie nguvu, wape afya njema, uwafanikishe kwenye maisha yao, ukazitimize ndoto za maisha yao ambazo uliziweka Bwana tangu ulipokusudia wawepo duniani. Na wengine wanaokujia kwa njia ya kuweka naziri, wengine kuondoa naziri mbalimbali. Mungu, tunaomba ukapokee sadaka hizi na ukajifunue kwao, ukawatendee yaliyo mema, ili sisi sote tuondoke Bwana tukikusifu na kutukuza wewe Bwana. Tunaomba sasa kila mmoja anapoikaribia madhabahu hii ukapate kumbariki, na baraka yako ikae juu ya maisha yake na katika mambo yake yote anayoyafanya kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini, amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunaomba mketi wa sharika. Na sasa niwakaribishe hapa mbele wale wote wenye shukrani ya fungu la 10 pamoja na malimbuko. Niwakaribishe hapa mbele kwa ajili ya baraka na kumshukuru Mungu. Karibuni. Pokeeni baraka za Bwana. Ninyi nyote ambao mmesogea mbele ya uso wake kumshukuru Mungu kwa baraka alizowapa kwenye kazi zenu, na Mungu akazipokee hizo shukrani na kuwabariki. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Na Bwana akubarikie katika kazi zako zote unazozifanya, ili ukapate kufanikiwa na kila wakati katika maisha yako urudi kumtukuza yeye. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Karibuni mumshukuru Bwana, mwenende kwa amani yake, amen. Umefanya, umetenda Bwana.
niwakaribishe wale wenye sadaka zao za siri pamoja na naziri. Karibuni hapa mbele kwa ajili ya kupokea baraka za Bwana. Yaliyo makuu umefanya, umetenda Baba. Yaliyo makuu umefanya, Umetenda Baba. umetenda. Yaliyo makuu umefanya. Mungu wa mbinguni ambaye umemkimbilia katika madhabahu yake, neno la Bwana katika Zaburi ya 46 anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada tele utakaoonekana wakati wa mateso. Na Mungu akawaonekanie katika yale yote mnayoyaomba na kuyatafuta katika uso wake. Mungu akapate kuwatendea nanyi mkapate kumtukuza. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo na uingiapo na kuyatimiza mashauri yako yote. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shukuruni Bwana, mwenende kwa amani yake. Amen. Nimwabudu nani sasa kama sio wewe? Umejithibitisha. Yale umetenda, hakuna mwanadamu aweza kusubutu. Karibuni wale wenye shukrani za pekee kwa mambo mbalimbali ambayo Bwana amewatendea kwenye maisha yenu. Wengine ni ndoa, wengine ni familia, wengine watoto, lakini Mungu pengine amekutendea jambo kubwa, na kwa kweli nasema katika ibada hii nitamtukuza yeye kwa kumshukuru. Karibuni hapa mbele, shukrani ya pekee. Nimwabudu nani sasa kama sio wewe? Umejithibitisha. Yale umetenda, hakuna mwanadamu aweza kudhubutu. Nimwabudu nani sasa? Nimwabudu nani sasa kama sio wewe? Umejithibitisha. Yale umetenda Baba. Umetenda, hakuna mwanadamu aweza kudhubutu. Nimwabudu nani sasa? Nimwabudu nani sasa kama sio wewe? Umejithibitisha. Pokeeni baraka za Bwana ninyi ambao mmenyenyekea kwa Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Yeye Bwana amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana aendelee kusimama pamoja nawe na kujifunua kwenye maisha yako yote, na kila wakati kupitia maisha yako uendelee kuimba wimbo wa sifa na kumtukuza yeye, kwamba ni yeye anayeweza kutenda mambo makubwa na ya ajabu zaidi ya yale uliyoyawaza na kuyaomba mbele zake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mshukuruni Bwana, mwenende kwa amani yake. Na sasa niwakaribishe pia wale wanaozaliwa mwezi wa 10 kwa tarehe tofauti tofauti, lakini ni mwezi wa 10. Karibuni sasa hapa mbele ili mpokee baraka za Bwana napotoka kuendelea na maisha yenu na kumshangilia Bwana na sherehe na mambo mengine. Basi muwe mmepata baraka za Bwana. Waliozaliwa mwezi wa 10, karibuni madhabahuni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy Birthday to you. happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
hongereni sana kwa kutimiza hiyo miaka, kila moja kwa nafasi yake. Na sisi washarika tuwape keki ya makofi mazito matatu, nayo ni matatu huwa yanaenda pamoja, nayo ni mbarikiwe sana. Sisi makofi haya ni alama ya kuwatakieni baraka za Bwana na maisha mema yenye furaha na amani katika hatua zenu za kila siku. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akubarikie katika siku zako zote alizokupa hapa duniani. Akupe kuona wema wake, akupe kuziona fadhili zake na matendo yake makuu. Nawe kwa njia ya uhai na maisha ulio nayo uendelee kumwimbia wimbo wa sifa na kumtukuza yeye. Bwana akazitimize ndoto zako zote na mashauri yako yote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Mshukuruni Bwana, mwenende kwa amani yake. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Wakaribishe kwa shukrani ya wiki. Mungu ametuongoza, ametutunza wiki yote hii nzima, na ametuokoa na mambo mbalimbali mengi tunayoyajua na mengine hatuyajui, lakini Bwana ametenda kwa ajili yetu. Bwana ametubariki na wengine na kutufanikisha kwenye njia zetu. Bado Bwana amekuwa mwaminifu kwa hatua za maisha yetu. Kwa hiyo niwakaribishe hapa mbele ili tuweze kumshukuru Mungu kwa shukrani ya wiki, lakini pia pokee baraka za Bwana. Karibuni. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa mpe ewe moyo. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa mpe ewe moyo. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa ewe moyo. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Katika Mika sura ya 6 mstari wa 8 ambayo ni aya yetu ya siku, anasema mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Mungu hahitaji kitu kingine zaidi ya moyo uliopondeka na kunyenyekea kwake. Mungu awape hiyo neema siku zote katika maisha yenu. Mungu anapowatendea wema, anapowabariki na kuwafanikisha, muendelee kunyenyekea kwake na kumtukuza kwa baraka hizo. Pokeeni baraka zake Mungu ili aende pamoja nanyi. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana na akubariki utokapo. Bwana na akubariki uingiapo, na kutendea yaliyo mema mwisho wako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Karibuni sasa mumshukuru Bwana, mwenende kwa amani. Moyo wangu, sifa ewe moyo. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa mpe ewe moyo. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, mpe ewe moyo. Sifa
Haleluya kanisa. Tumtukuze Bwana kwa makofi na vigelegele wa mama. Amen. Asanteni President. Sasa niwakaribishe kwaya Msamaria wakati wakiimba. Washarika wengine ambao tukufika hapa mbele, tutaungana na wenzetu kwa shukrani ya wiki, kwa sababu hata sisi Mungu ametenda. Basi tamshukuru Mungu kwa shukrani ya wiki, na mara baada ya shukrani ya wiki tutaleta bahasha yetu ya kutunza watumishi usharika. Umefanya kwa wingi, umefanya kwa wingi Baba, umetenda kwa wingi, umetenda kwa wingi Baba, umefanya kwa wingi, umefanya kwa wingi Baba, umetenda kwa wingi, umetenda kwa wingi Baba. Hata uhai nilio nao ni neema yako, ni neema yako. Hii pumzi ninayotumia ni neema yako, ni neema yako. Hata uhai nilio nao ni neema yako, ni neema yako. Hii pumzi ninayotumia ni neema yako na neema zako. Pokea sifa Baba, pokea sifa, pokea sifa Baba, pokea sifa. Mabaya na mazuri, mema na mabaya, mabaya na mazuri napokea Bwana. Mabaya na mazuri, mema na mabaya, mabaya na mazuri napokea Bwana. Na mazuri, mema na mabaya, mabaya na mazuri napokea, sitakuacha Baba. Mabaya na mazuri, mema na mabaya, mabaya na mazuri napokea, sitakuacha Baba. Sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana, sitakuacha Bwana. Kimbilio langu ni kwako Bwana, ni kwako Bwana, Bwana. Faraja yangu ni kwako Bwana, nakutegemea. Kimbilio langu ni kwako Bwana, ni kwako Bwana, Bwana. Faraja yangu ni kwako Bwana, ni kwako Bwana. Simamia maisha yangu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi
yangu. Wewe ni Mungu wangu, Ninakutegemea. usiniache, usiniache. Oh, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. simamia maisha yangu. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Baba, Baba, Baba. simamia huduma yangu. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. simamia maisha yangu. Oh, Mwenyezi. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. simamia huduma yangu. Wewe ndiye Baba. Wewe ni Mungu wangu, Wewe ndiye Baba. usiniache, usiniache. Katika tabu na shida yangu. Wewe ni Mungu wangu, Ninakutegemea. usiniache, usiniache. Tuongeze tena makofi kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Asanteni. Na sisi sasa tumsifu Bwana pamoja, si ndio? Bwana asifiwe. Tumsifu Bwana kwa pamoja, tumwazimishe, tumtukuze. Lakini pia baada ya hapo tutawaleta watoto wetu. Naomba usimame. Tunakusifu Baba, tunakuinua Baba, tunakusifu Baba, tunakuinua Bwana, tunakusifu Baba, shangwe kwa Yesu. Emanueli, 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 Mungu pamoja nasi. Haleluya. Amen. Naomba mketi sasa, watoto karibuni.
Wimbo praise mwalete watoto. Tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twakuomba Bwana tembea nasi, tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twakuomba Bwana tembea nasi, tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twakuomba Bwana tembea nasi, tembea nasi, oh tembea nasi, oh tembea nasi, twakuomba, twakuomba Yesu, twakuomba Simba wa Yuda, twakuomba Yesu, twakuomba, twakuomba Yesu, twakuomba Simba wa Yuda, twakuomba Yesu, twakuomba, twakuomba Yesu, twakuomba Yesu, twakuomba Simba wa Yuda, twakuomba Yesu, twakuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wazuri tena, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tena wanasalamu kwa wazazi leo? Ile mistari yetu ya moyo, wangapi wanasalamu? Hai, sogea hapa mbele chap. Hai, tuanze na wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Kezia, naenda kusoma Luka 1 mstari wa 19. Nao nasema, malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli, nisimamaye mbele za Mungu, nimetumwa naye na kukupasha habari hizi njema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zaki Mlasho, napenda kuimba wimbo. Mbeleni na endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel Daniel, naenda kusoma mstari wa Filipo 4:4, nayo nasema, furahini katika Bwana siku zote, na mimi nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Melkizedeki Kingo, naenda kusoma Zaburi 136, nayo nasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Jackson, na kwenda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Nao nasema, hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila yeye, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Mithali 7 mstari wa 1. Nao nasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edina Manueli, naenda kusoma Zaburi 149 mstari wa 1. Nao nasema, haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kuni Amina, kwenda kusoma mstari wa moyo Zaburi 120. Mtoto, kama una mtoto weka mkono juu yake hapo. Wale ambao mnakuja nao madhabahu, ndio ishara kuna baraka pia za mzazi kumbariki mtoto na kumtamkia mema. Bwana asifiwe. Tunapoomba huko madhabahu, wewe unafanya omba kwa ajili ya mtoto, weka mkono juu yake, takie mema. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu wa mbingu na nchi, Baba, katika jina la Yesu tunakuhimidi na kukutukuza kwa ajili ya kanisa hili kubwa ambalo umetupa watoto katika kanisa lako na familia zetu, lakini pia katika jamii. Tunawainua mbele za uso wako. Tunaomba Bwana uendelee kuwalinda na kuwatunza
katika maisha yao na makuzi yao. Roho Mtakatifu aendelee kuwa mwalimu na kiongozi wao mwema. Katika neno lako Isaya umesema, na watoto wetu watafundishwa na we Bwana, na amani nyingi itakuwa juu yao. Hivyo tunakuomba Bwana, ukawafundishe kila wakati na kila mahali, na mahali pote wanapokuwa Bwana ukawafundishe, Bwana ukawaongoze, Bwana ukawalinde na kuwatunza, na ukazitimize ndoto zao. Na sasa Bwana tunawabariki kwa jina lako takatifu. Baraka yako ikapate kukaa juu ya maisha yao. Wakinge na mabaya yote, wakinge na hatari zote za kila namna zinazoinuka kwenye maisha yao. Wengine ni hatari za kiafya, wengine ni hatari mbalimbali za yule muovu. Uwakinge nazo, uwalinde na uwatunze, na siku zote waendelee kuwa baraka kwenye kanisa, familia na jamii pia, na katika maisha yao wewe Bwana ukapate kutukuzwa. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana akubariki utokapo, Bwana na akubariki uingiapo, na kuyatimiza mashauri yako yote. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Sasa tuende kwenye ibada. Tuende kwenye ibada. Tangulia wa msalaba, alafu wa mishumaa watakufuata. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako, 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 uwepo wako Bwana uwe na. Tunapokwenda kupokea ujumbe wetu na neno letu la Mungu la siku ya leo, tutashirikiana pamoja wimbo namba 394 katika vitabu vyetu vya ibada. Wimbo 394. Deni yangu ya dhambi. Iko juu sana, iko juu sana. Wengine tusio na nota tutakwama. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa kwake msalabani, nidai neema na kubali kabisa kwa damu kusafisha deni ya dhambi msalabani, kweli limalizikia, ni huru kabisa, hata huko mbinguni ni uni pake Yesu alinifia, kweli nitaimba milele. Deni ya dhambi kweli msalabani, limalizikia, ni huru kabisa, deni ya dhambi msalabani, ilimalizikia, ni huru kabisa. Baba wa mbinguni, mfalme wa amani, asante kwa ajili ya pendo lako,
na neema yako hii ambayo umetujalia sisi watoto wako kuiona tena siku nyingine, siku ya pekee, siku ya neema, ulioijaza uzuri wako, ulioijaza baraka zako, siku iliyojaa ushindi, siku ambayo Bwana umeijaza nuru na uzima utokao kwako. Na sisi watoto wako tumekuja nyumbani mwako, kila mmoja amekuja anatamani kukutana na wewe, anatamani kukupa haja zake, anatamani kutua mzigo wake. Ninaomba Mungu usitupite asubuhi ya leo. Unapotembelea vituo vingine, tembelea madhabahu hii Bwana. Tembelea moyo wa mama yule, tembelea moyo wa baba yule, tembelea moyo wa kijana yule, tembelea moyo wa binti, tembelea moyo wa mtoto yule Bwana. Na kama kuna kifungo ambacho kimefunga, haoni amani, hapati raha moyoni mwake anapokutafuta Baba, hicho kifungo asubuhi ya leo kikapate kuondolewa na nguvu ya neno lako, kikapate kuondolewa na damu yako ya msalaba. Na si Bwana, tunajinyenyekesha mbele zako, tunaomba madhabahu ya mbingu zako iwe wazi, ikatoe ujumbe, ikatoe chakula kwa wakati, nasi tukapate kukitumia hicho chakula ambacho kitatupa uzima. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Karibu kae. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili ya 17 baada ya Utatu. Tumepewa kichwa kinachosema tumewekwa huru na Kristo. Kristo ametuweka huru. Tumepewa neno la Mungu kutoka Zaburi ya 119 mstari wa 60 na 169 mpaka 173, lakini tumesomewa neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana sura ile ya 5 mstari wa 10 hadi wa 15, na tumesomewa neno la Mungu kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 1 hadi wa 6. Na tumeona ya kwamba katika neno la Mungu ambalo tumepewa asubuhi ya leo linazungumza kwa habari ya sisi kuwekwa huru. Tumeona katika Injili ya Yohana, tukamwona yule mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye godoro muda mrefu akisubiri maji yachemke ili aweze kuingizwa kwenye lile birika, lakini hakuna mtu aliyeweza kumsaidia. Na tuliposoma mstari wa 10 tukaona kwamba yule mtu aliweza kuponywa, lakini katika kuponywa kwake hakujua ni nani amemponya. Na baadaye waliinuka watu ambao walikuwa wanamuuliza maswali, waliinuka watu ambao ni wapinzani wakipinga kwa habari ya uhuru ambao ameupokea. Na siku ya leo katika kitabu cha Wagalatia tumeona ya kwamba tumepewa habari ya mtumwa na muungwana. Mtumwa na muungwana. Tunaposema mtumwa tunakuwa tunamaanisha nini? Ni nini maana ya mtumwa? Mtumwa ni yule mtu ambaye anatumikishwa na mtu mwingine, na huyu mtu wokovu ni mtu anakuwa mtumwa wa dhambi au mtumwa wa shetani, mtumwa wa sheria, mtumwa wa mauti. Hayo ni maisha ya kabla ya neema ya wokovu kuja kwetu. Tuliishi maisha ya namna hiyo kabla haijaja neema ya wokovu. Tuliishi maisha ya dhambi. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 34, mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa maana ya kwamba kama tulikuwa tukiishi tukitumikia dhambi, tulikuwa tukiishi katika dhambi, tulikuwa tukiishi chini ya miliki ya shetani, tulikuwa ni watumwa wa dhambi. Kwa maana ya kwamba tenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hayo ni maisha
ya kabla ya neema ya wokovu haijaja kwetu. Na mtu huyu anayeishi kama mtumwa wa dhambi, anayetumikishwa chini ya miliki ya shetani, huyu mtu ana mshahara wa kwake, na mshahara wake ni mauti. Mshahara wa huyu mtu ni mauti. Warumi sura 6 mstari wa 23a. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kama mtu anatumika chini ya miliki ya shetani, kama mtu ni mtumwa wa dhambi, kama mtu ni mtumwa wa sheria na mauti, mshahara wa huyu mtu ni mauti, kama neno linavyosema katika kitabu cha Warumi hiyo sura ya 6 na mstari wa 23a. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini aina nyingine ambayo nimesema, aina ya pili, ambayo ni maisha baada ya neema ya wokovu. Maisha baada ya neema ya wokovu. Neema ya Mungu tunaipokea, na tunapoipokea neema ya Mungu inatuweka huru. Maisha baada ya wokovu, baada ya kuipokea neema ya Mungu tukawekwa huru. Hii neema ya Mungu ilituweka huru sisi, ikatukomboa kutoka utumwa wa dhambi na mauti, ikatuhamisha, ikatuweka huru, na baada ya hapo tukawa watumwa wa Yesu Kristo. Na mtu akiwa mtumwa wa Yesu Kristo anakuwa huru, kwa sababu Yesu Kristo anamweka mtu huru. Tunaposoma Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa 7, mstari wa 5 hadi wa 7, tunaona ya kwamba tunafanywa kuwa warithi. Na baada ya kuwekwa huru tunafanywa kuwa warithi. Tunafanywa kuwa warithi. Tunarithi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini jambo hili la neema ni kazi ya Mungu. Hii neema ni kazi ya Mungu, na msingi wake upo kwenye maisha ya kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hili jambo la maisha haya ni kazi ya neema ya Mungu, ambayo msingi wake ni kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi kama wanadamu, Mungu alituumba tukiwa safi kabisa, na tulikuwa na ushirika na Mungu, na Mungu alikuwa anafanya ibada na mwanadamu. Mungu alipotuumba, alipomuumba mwanadamu wa kwanza, akamweka katika bustani ya Edeni. Mungu akawa akifanya fellowship na huyu mwanadamu kila kuitwako leo kwenye bustani ya Edeni, mahali ambako madhabahu ilikuwa wanakutana, wanafanya ibada. Lakini baada ya anguko, dhambi ikaingia, mauti ikaingia, utumwa ukabadilika. Badala ya kuwa mtumwa wa Mungu, badala ya kuwa mwana wa Mungu, badala ya kuwa mtu ambaye
anafanya ibada na Mungu, anafanya ushirika na Mungu, ikabadilika. Huyu mtu akawa mtumwa wa shetani baada ya anguko. Na ndipo baada ya anguko Mungu akaona ya kwamba huyu mwanadamu nimfanye nini ili niweze kurudisha huo mfano wangu na sura yangu kwa huyu mwanadamu. Ndipo akaamua kumtuma mwana wake Yesu Kristo akatufia pale msalabani. Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo huyu mtumwa wa Yesu Kristo anao uzima wa milele. Mtumwa au mwana wa Yesu, mwana wa Mungu, ana uzima wa milele, kama tulivyosoma katika hiyo Warumi sura ya pili, sura ya 6 mstari wa 23. Ukienda mstari ule wa B utaona ya kwamba mstari wa 23B utaona kwamba bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo mshahara wa mtumwa wa Mungu, mshahara wa mwana wa Mungu ni uzima wa milele, na anafanywa kuwa mrithi, anaurithi uzima wa milele. Pendwa mwana wa Mungu, nimekwambia kwamba kuna aina mbili za utumwa ambazo tunazitafakari asubuhi ya leo, pamoja na kwamba ziko nyingi. Kanisa la leo au Wakristo wa leo, kuna saa tunageuka, tunarudi utumwani. Tunarudi utumwani kama wana wa Israeli walipopita kwenye mapito, walipopita kwenye mateso, walipopita jangwani, wakasema, wewe Musa, kwa nini umetutoa sisi Misri? Tunageuka, tunauacha ukombozi ambao tumeupata kwa gharama, ukombozi ambao tumeupata kwa thamani. Na mtu akiwa mtumwa wa dhambi, nimekwambia hana uhuru. Hata mambo yake anafanya kwa kificho. Kuna watu leo hii wamekuwa watumwa wa dhambi mpaka majina yao yamebadilika. Ukitaka kupata utambulisho wa mtu, utasema yule baba yule yupi, mbona mimi simfahamu? Yani unataka kuniambia umfahamu yule baba, analewa sana. Badala ya jina lako zuri ambalo umepewa zawadi na Mungu, hilo jina baada ya wewe unaanza kuitwa chunganishi. Kuna mtu mmoja alienda kutafuta kazi, akapata kazi kwa mfalme. Na kwa mfalme wako watu wengi waliokuwa wanafanya kazi, na huyo mtu jina lake aliloitwa alikuwa anaitwa Yohana. Baada ya kwenda kwa mfalme akabadilishwa jina, badala aitwe Yohana akaitwa Manyanda. Huyu Manyanda alipendwa sana na yule mfalme. Ndiye aliyeaminiwa na mfalme. Aliondoka nyumbani kwao siku nyingi, ndugu zake hawajui mahali alipo, wakawa wanamtafuta, na baadaye wakapata habari kwamba huyo mtu yuko mahali fulani, yuko kwa mfalme, anafanya kazi kwa mfalme. Wakatumwa watu wakaenda kumtafuta ndugu yao. Walipofika pale wakamkuta Yohana, wakamwambia Yohana, sisi ni ndugu zako, tumekuja kukutafuta, tumekuja kukukomboa, urudi nyumbani. Akasema, mimi sio Yohana, mimi ni Manyanda. Akaendelea kubakia pale. Ndugu zake wakaondoka, wakarudi tena mara nyingine,
wakaja wakasema naye. Yohana hakukubali kwa sababu alishatoka kwenye jina la Yohana, yeye ni manyanda. Akaijiwa mara ya 3 akakataa. Hatimaye yule mfalme akaugua, akaanza kuumwa, akaumwa sana, akawa mahututi, umauti ukamkuta. Na sheria ya ile nchi ilikuwa kwamba mfalme akifa, yule mtu ambaye alikuwa karibu na mfalme atazikwa pamoja na mfalme. Kwa hiyo kura ikamwangukia manyanda. Manyanda akatangulizwa, akawekwa kaburini. Mfalme akaja akawekwa juu yake, akampakata mfalme. Alifikiri atapata nafasi ya kutoka. Baadaye wakaanza kufukia, wakafukia lile kaburi, ukawa mwisho wa manyanda. Pendo mwana wa Mungu Yesu Kristo ameingia gharama, akalipa madeni yetu yote, akalipa uzinzi wetu wote, akalipa uongo wetu wote, akalipa uchawi wetu wote, akalipa ramli zote, akalipa gharama zote ili kukukomboa, ili kunikomboa. Lakini bado mwanadamu, ninaona ya kwamba nikiacha hiki ninachokifanya, cho bwana wake anakifanya. Wagalatia sura ile ya 2 mstari wa 14 na wa 15, neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo vivyo alishiriki yayo hayo, kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana hakika hawatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Vivyo imempasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana wetu Yesu Kristo alishiriki mkate na mvinyo, ndio maana na walio wake wanashiriki mwili wake na damu yake. Na tunaposhiriki mwili wake na damu yake, tunaendelea kuwekwa huru, tunaendelea kupata ukombozi, tunaendelea kupata ukombozi, kwa kuwa kile Baba alichokifanya ndicho na watoto wake wanafanya. Neno la Mungu linasema, Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Na tunakuwa huru kwa njia ipi? Tunakuwa huru kwa njia ya neno la Mungu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Wewe moyoni mwako umeweka nini? Wewe kama umekombolewa uko huru, moyoni mwako umeweka nini? Mbona moyoni mwako umeweka chuki? Mbona moyoni mwako umeweka wivu? Mbona moyoni mwako umeweka matukano? Mbona moyoni mwako una mawazo ya kuua? Hauna upendo. Waje kwa Kristo. Wewe matendo yako yamewavuta wangapi kuja kwa Kristo? Wewe uhuru wako umewasababisha wangapi waje kwa Kristo? Au wewe umewasababisha wangapi kutoka kwa Kristo? Kuna mtu kazi yake ni kuwatoa watu kwa Kristo. Kuna mtu
hatarithi na muungwana. Mtumwa hatarithi na muungwana. Kama unataka kuwa mrithi pamoja na Kristo, geuka leo, badilika. Acha mwenendo wako usiofaa, mgeukie Kristo, naye atakuweka huru. Na Kristo akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Ndio maana kwenye wimbo namba 301 huwa tunaimba, tunasema kwamba nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Beti mwingine tukasema, akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sisi tulikuwa tumepotea, akaja Yesu akatutafuta. Tulikuwa kwenye giza, akaja Kristo akaangaza, maana yeye ni nuru ya ulimwengu. Pigwa mijeredi, alivulishwa nguo, hii yote anakutafuta wewe. Usifanane na manyanda, utazikwa pamoja na shetani. Anakubembeleza ili atafute ni nani atakaye kaa kwanza chini ya kaburi, alafu mimi nikae kwenye miguu yake. Usiwe mtumwa wa kukaliwa na shetani. Badilika leo. Nimesema baada ya neema ya wokovu tunaupata uzima wa milele. Ya kabla ya neema ya wokovu, hii neema inakutafuta, na neema iko dakika hii, dakika za mbele zilizoko hatujui kama hii neema ya wokovu itakuwepo, kama hii neema ya kuwekwa huru itakuwepo. Kristo alikuja kuwafungua waliofungwa. Kristo alikuja kuwaweka huru waliowekwa gizani. Kristo aliweza kuwaganga waliovunjika. Leo Kristo anataka akugange, anataka aunganishe hiyo mifupa, lakini wewe haujawa tayari. Kubali leo kuunganishwa mifupa yako na Kristo. Kubali leo kuinuliwa nafsi yako na Kristo. Achana na hayo mambo ya dunia yaliyoinamisha nafsi yako. Hayo ni ya kitambo, yanakutesa. Badilika, achana na hayo maisha unayoishi. Kuna mtu amekuwa ni mtumwa wa nguo tu. Kuna mtu amekuwa ni mtumwa wa wanawake tu. Kuna mtu amekuwa ni mtumwa wa wanaume tu. Kuna mtu amekuwa ni mtumwa wa ulevi tu. Kuna mtu amekuwa ni mtumwa wa uongo tu. Kuna mtu amekuwa ni mtumwa wa rushwa tu. Achana na rushwa, achana na kutoa rushwa, achana na kupokea rushwa, achana na hayo mambo ya dunia, yatakupoteza. Mgeukie Kristo. Walio na Kristo wana amani nyingi. Walio na Kristo wana pendo la kweli. Walio na Kristo wana umoja wa kweli. Mtafute Kristo ili uwe na amani. Mtafute Kristo ili uwe na ushindi. Mtafute Kristo. Kuna watu hawana amani, wametafuta waganga na waganga, lakini hawajaipata amani. Amani iko kwa Kristo. Uhuru wa kweli uko kwa Kristo. Mkubali Kristo akuweke huru, na wewe utakuwa huru kweli kweli. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira ya shetani itakuchubua shingo, lakini nira ya Kristo ni laini, haitakuchubua hiyo shingo yako. Shingo yako itakuwa softi, lakini wale wa shetani shingo zao zina makovu, zina madonda, zina usaha, zinavuja damu. Hebu njoo kwa Kristo ili agange hizo jeraha ambazo shetani ameziweka huko. Neno la Mungu limetuambia kwenye Mathayo 11:28 mpaka 30 ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Hebu kilete hicho kitu ambacho kimekuwa ni utumwa kwako. Kilete hicho kitu ambacho umeshindwa kukiacha. Mletee Kristo, naye Kristo atakutua huo mzigo, naye Kristo atakuweka huru. Na neema hii iko sasa, na neema hii iko dakika hii. Hatujui dakika za mbele zitakuwaje. Pendo kuu la Yesu
lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilima deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Ni kweli Bwana wetu Yesu Kristo uliingia gharama, tena gharama kubwa ambayo mwanadamu awaye yote hawezi kuingia hiyo gharama. Hiyo gharama uliingia wewe peke yako. Uliingia hiyo gharama ili kumtengeneza mwanadamu, kwa sababu ya ile sura iliyoondoka ndani yake na ule mfano wa Mungu ulioondoka ndani yake, ili upate kurejea. Mungu akaona, je, nirudi tena mavumbini kwa ajili ya kuumba? Akaona hapana, akakutoa wewe Yesu Kristo, mwana wa pendo lake, ukaingia gharama, ukatundikwa msalabani, ukachomwa mkuki, ukamwaga hiyo damu, na kupitia hiyo damu ukatununua. Tena ulitununua kwa gharama, ulitununua kwa bei ya mauti. Lakini sisi kama wanadamu, kuna saa tumegeuka, kuna saa tumepuuza hiyo gharama ulioingia, tukageuka, tukarudi kwenye mateso, tukageuka, tukarudi kwenye utumwa. Leo magonjwa yanatutesa, leo mauti imetuandama. Kila tunachofanya ni mauti, amani imeondoka kwetu. Lakini wewe umesema, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na kuja kwako ni kwa njia ya toba. Na Bwana, ninasogea mbele zako, ninaomba toba na rehema. Bwana, sisi kanisa lako tumekutenda dhambi, sisi watoto wako tumefanya uasi, sisi watoto wako tumeifuata mauti, sisi watoto wako tumerudi tena kwenye miliki ya shetani, mahali ambako wewe ulitukomboa. Na huko kwenye miliki ya shetani mshahara wake ni mauti. Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, maana adhabu hii imetukulia kubwa, adhabu ya mauti imetukulia kubwa. Kama Kaini alivyosema, mbona adhabu hii imenikulia kubwa? Ulivyomwambia ya kwamba utakuwa mtoro hautakaa, ndivyo ilivyo hata leo. Mtumwa hakai nyumbani siku zote, lakini mwana anakaa nyumbani siku zote. Baba, pale tulipokosa makao, ninaomba Bwana ukaturehemu. Turehemu tena Bwana, tusamee tena Bwana, tufungue pingu ambazo tumefungwa, tufungue pia ambazo tumefungwa, tufungue minyororo ya mauti ambayo imefungwa, ukatuache huru Bwana. Tazame yule baba anatamani kukatisha uhai wake, lakini asubuhi ya leo kutana naye Bwana. Muondolee huo msiba, muondolee huo msiba, muondolee hilo teso, muondolee hilo pito mtoto wako. Mfungue Bwana. Tazama, ameutazama msalaba wako, ameitazama madhabahu yako. Asubuhi ya leo mtazame kwa jicho lako la huruma, ukamtue, ukamwondolee hizo nira, maana zimemuumiza. Tazame huyo mama anatamani kufunga mizigo aondoke, lakini Bwana, hiyo mizigo akifunga ailete kwako, na anapoileta kwako ukampe pumziko la kweli, ukampe raha ya kweli Bwana, maana kwako kuna uweza. Nami ninaachilia hiyo damu yako katikati ya hilo pito, katikati ya huo ugonjwa, katikati ya hilo teso, katikati ya hiyo mauti. Ninaachilia hiyo damu yako Yesu, maana damu yako
inashinda mauti. Damu yako haijawahi kushindwa. Damu yako ina uweza wote. Ninawakabidhi watoto wako msalabani pako Bwana. Wajaze ile amani ambayo shetani aliiba akaiondoa kwao. Leo Baba, rejesha hiyo amani katikati ya kanisa. Rejesha hiyo amani katikati ya ndoa. Rejesha hiyo amani katikati ya familia. Rejesha hiyo amani kwenye biashara. Rejesha hiyo amani mahali pa kazi. Rejesha hiyo amani kwenye vikundi. Rejesha hiyo amani Bwana, umoja wako wa kweli ukarejee tena. Baba, asante kwa sababu wewe unaweza. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Nalipotea katika dhambi, nikatumwa wa Shetani. Sikilize ni furaha yangu, Mungu nipe ndo anipenda. Amen. Tunamshukuru Mungu ambaye amesema nasi kwamba Kristo ametuweka huru, na kwa sababu hiyo tutembee katika neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki Diakonia kwa kutumika kama chombo ambacho kimefikisha ujumbe kwa ajili yetu. Pokee neno hili kwa mazito matatu. Amen. Bwana akubariki sana. Niwakaribishe Msamaria kwa wimbo mmoja tunapomalizia sadaka yetu ya mwisho, ambayo sasa ni bahasha zetu. Bahasha ya ahadi, jengo pamoja na utumishi Dayosisi Msamaria. Karibu kwa wimbo mmoja, na washarika karibuni wote. Wote tunaomba tutumie bahasha. Wageni ambao hawana bahasha, basi nyinyi karibuni muungane nasi. Kwa hiyo niwakaribishe wote sasa tunapomalizia sadaka yetu ya mwisho. Msamaria hawapo? Nimeuona mkono wake Bwana Mungu, mwanadamu mimi niliye dhaifu. Nimeuona mkono wake Bwana Mungu. Nimeona, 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 nimeona. Umetenda makuu mkono wake Bwana Mungu. Umetenda makuu mkono wake Mungu. Umetenda makuu mkono wake Bwana Mungu. Umetenda makuu mkono wake Mungu. Sijalipa kitu bali kwa upendo ametenda Bwana. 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 Mimi na nyumba yangu tutamtumikia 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 Bwana. Tumeuona, tumeuona, tumeuona mkono wa Mungu. Tumeuona, tumeuona, tumeuona mkono wa Mungu. Yesu, Yesu, Yesu kiongozi. Yesu, Yesu, Yesu ni mwalimu. Yesu, Yesu, Yesu ni kiongozi. Yesu, Yesu, Yesu ni mwalimu. Kiongozi, kiongozi, mwalimu wangu, mwalimu wangu. Kiongozi, kiongozi, mwalimu wangu, mwalimu wangu.
kiongozi mwema. Yesu umekuwa mwalimu bora, Yesu umekuwa kiongozi mwema. Sawa, sawa, ndio, ndio, sawa, sawa, ndio, ndio. Yesu umekuwa mwalimu bora, Yesu umekuwa kiongozi mwema. Yesu umekuwa mwalimu bora, Yesu umekuwa kiongozi mwema. Ni wa baraka na upendo Mungu wangu, ana upendo simbaguzi abagui. Ni wa baraka na upendo Mungu wangu, ana upendo simbaguzi abagui. Hajawahi kuniacha, hajawahi kukubali niteseke, hajawahi kuniacha, hajawahi kukubali niteseke. Namfurahia Bwana, yeye ndiye ngome yangu. Namfurahia Bwana, yeye ndiye ngome yangu. Bwana, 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 hey. Kiongozi, kiongozi, mwalimu wangu, mwalimu wangu. Kiongozi, kiongozi, mwalimu wangu, mwalimu wangu. Yesu umekuwa mwalimu bora, Yesu umekuwa kiongozi mwema. Yesu umekuwa mwalimu bora, Yesu umekuwa kiongozi mwema. Sawa, sawa, ndio, ndio, sawa, sawa, ndio, ndio. Yesu umekuwa mwalimu bora, Yesu umekuwa kiongozi mwema. Yesu umekuwa mwalimu bora, Yesu umekuwa kiongozi mwema. Sawa, sawa, ndio, ndio, sawa, sawa, ndio, ndio. Yesu umekuwa mwalimu bora, Yesu umekuwa kiongozi mwema. Yesu umekuwa mwalimu bora, Yesu umekuwa kiongozi mwema. Amen. Mungu awabariki sana. Salamu Yesu wanangu, wewe uzima wangu,
Tuombee matoleo. Mungu mwenye neema na rehema umemtoa mwanao Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteao sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili dumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, uituongoze katika mema yote. Nchi hiwe na amani na tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Hata tunaoombea wote wenye shida mbalimbali, tunaweka mbele zako mchungaji Ernest Ambalangu, Debora Alberti, Josefati Mwandri, Mabala Mboje, Mary Kweka, Joyce Mdeme, Rebecca Charles, tunaweka mbele zako. Mungu, tunaomba ukapate kuwaponya. Ninaachilia damu ya Yesu kapite katika mishipa yao, katika nyama zao, katika mifupa yao, inene uzima, inene uponyaji. Bwana, umesema Mungu hakuna lilo gumu Mungu la kushinda wewe. Nasi Mungu tunaomba uzima na uponyaji kwa ajili yao. Bwana, ukawaponye wote katika jina la Yesu. Wengine Mungu wako katika ibada hii, lakini wengine Mungu wako majumbani. Naomba uponyaji wako Bwana ukapite, uwaponye wote Bwana, wakarudi na kuna kutumikia Bwana katika jina la Yesu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi tunawasamehe walivyotukosea, usitie majaribuni, lakini utuokoe kutoka uovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Aya yetu ya leo inasema, mwanadamu, yeye Bwana amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kupenda rehema zake na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Na Bwana akubariki katika njia zako zote utakazoziendea na utakazozipita, na katika mambo yako yote utakayoyafanya. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Washarika, Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaingia kwenye matangazo, naomba nifanye mambo mawili alafu tuingie kwenye matangazo. Jambo la kwanza, naomba tuwape keki watoto wetu ambao wamezaliwa mwezi huu wa 10, na sisi ndio wazazi na walezi, kwa lazima